Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kutua katika upande wa kaunti ya Murang'a akiwa ameandamana na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuja kuhakikisha kwamba wanamfariji mmoja wao ambaye aliweza kufiwa na mmoja wa familia yake. Odinga wakiwa wanaongozana na viongozi kutoka Mlima Kenya wameweza kuwasili katika kaunti ya Murang'a kuja kuhakikisha kwamba wanampea pole kiongozi ambaye ni Mwangi wa IRIA ambaye alikuwa ni kiongozi ama alikuwa ni gavana wa kaunti ya Murang'a, kuja kuhakikisha kwamba wanamfariji baada ya kuweza kupoteza mama mkwe. Odinga pamoja na viongozi wengine wameweza kuhakikisha kwamba wanamfika karibu kiongozi huyo Mwangi wa IRIA karibu kipindi hichi cha majonzi, kutoka kwa kituo chetu nambari moja hapa nchini kile ambacho tunasema kuelekea kwa familia ni pole kipindi hichi cha baridi pamoja na huzuni wa kuweza kumpoteza mmoja wa familia. Narudi na mengi zaidi, jina langu unafahamika kama Mr. Igoita.